Nakupenda. Nakupenda. Kinamtoa mtu kutoka sehemu moja hadi nyingine. Huyu ni Bwana John Peter, almaarufu kwa jina Langosha, mkazi wa Geita. Tofauti na baadhi ya wachache wanaotumia ndege, mabasi na treni kuzunguka Tanzania nzima, yeye John au Ngosha aliamua kufanya hivyo kwa kutumia miguu yake. Kweli kwamba niliamua kuzunguka nchi nzima kuanzia 2006 mwezi wa 10. Nia kubwa ni kutaka kwanza kuwajua Watanzania, halafu kingine kama Mungu akipenda, ili niweze kutunga kitabu ambacho ninadhani kisisomeke kama historia, kiwezekana labda kisomeke mashuleni. Sababu vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia kufanya research ni kuangalia mipaka ya nchi, mila na desturi za makabila, lakini mali asili tulizo nazo ambazo kwa bahati nzuri sana nimefanya kazi zaidi ya migodi mitano ya nchi, lakini pia vitu vya kihistoria. Katika harakati zake za kuzunguka Tanzania, John alikutana na mikasa mbalimbali, lakini haikuweza kufifisha au kuipoteza ndoto yake ya kuimaliza Tanzania nzima kwa miguu. Kupotea maeneo ambayo umeelekezwa kwamba iko njia ya mkato, baadaye matokeo yake unapotea polini, kunyeshewa mvua za kila aina, na kuna kipindi nilipata ajali mkoani Kilimanjaro baada ya kuwa nimegongana na mwenye pikipiki nikiwa na baiskeli, nikapelekea mpaka jicho langu kufanya operation. Lakini pia nilisombwa na mto Kilombero nikiwa Uranga Mashariki. Bahati nzuri nikawa nimeokoka kwa kubahatisha kushika mzizi wa mti. Lakini pia ni mambo mengi ambayo nimeyapata katika safari hii. Mgagaa na upwa hali walimkavu. Katika tembea yake maeneo mbalimbali, John ilimbidi ajishughulishe na shughuli mbalimbali ili ajipate kipato cha kujikimu. Nikiwa Utete napo ni pagumu, nimefanya kazi ya kulima miraba, nimelala kwenye vidungu vya juu kule. Lakini pia niliuliza kwa nini tunalala huko juu, wakasema kuna wanyama wakali wanaweza kupita, nyoka na wengine wadogo wadogo, ndio maana walikuwa na pengine maji kwa zikinyesha. Kwa hivyo maeneo mengi sana sikusumbuka, isipokuwa Dar es Salaam nayo imekuwa ngumu kwa sababu watu waliotangulia wamekuwa ni waongo. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu mtu kukuamini kwa muda mfupi. Kwa hiyo ikapelekea mimi kama mimi kulala Ubungo. Na sikujua siri hii kwamba Ubungo watu wanalala wengi. Kumbe basi nikaja kugundua baada ya kuona siku ya kwanza nimelala, lakini siku ya pili pia nimelala, siku ya tatu nikaona wale wale niliolala nao kipindi siku ya kwanza. Baadaye nikauliza nikasema, wako watu hapa wana miezi na miaka hawana sehemu. Basi mimi kwa sababu ya mawazo yangu nikajifili vibaya kwamba watu watanifikiriaje, kwamba mbona huyu hasafiri. Kwa wenyeji wanaweza kuona ni kitu cha kawaida. Lakini kabla ya Ubungo pia nililala Fwaya siku 21 wakati nikitokea Morogoro. Fwaya nimelala kabla ya kutengeneza kupanua hii barabara ya magari yaendayo kasi. Napo nilikaa pale siku kama 21, lakini baadaye kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anauza pwe za jirani. Yule ndiye akanishangaa, kwa nini huyu mtu yuko hapa? Akaniuliza, lakini nikamwambia kwamba na mimi hatima ya kulala hapa kuna 1, 2, 3 ninachokifanya. Basi yule mzee akasema, bwana utanisaidia wewe unaosha walau vyombo, halafu baadaye tutakuwa tunalala kwenye nyumba moja ambayo mimi ni kama mlinzi pale. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kipindi fulani, lakini baadaye muda wangu ulipoisha nikatafuta safari ya kwenda sasa Bagamoyo. Pengine unajiuliza siku, miezi na miaka
ambayo John Peter alipokuwa njiani, familia yake ilikuwa inaishi katika mazingira gani? Baada ya kuwa nimefanya kazi North Mara, nilipata visenti, lakini baadaye nikanunua vimashine vya kuchana mbao, ulanda na vitu vingine. Kwa hivyo hata waifu wangu anaweza kufyatua tofali za venti, iko miguu anayojenga kwenye canopy, anaita miguu ya tembo, lakini pia anaweza kufyatua nguzo za fence na kuna cherahani pale. Kwa vitu vingine vidogo vidogo sioni kama kunakuwa na shida, ingawa wakati mwingine ninapopata labda tenda kubwa, kama nilipata tenda sehemu moja inaitwa Panda, sehemu moja inaitwa Kakesi, kuwezeka jengo la shule, nilipata pesa nikawatumia nyumbani. Lakini mama mwenyewe, mke wangu, akasema kuna haja gani, kwamba sisi tunapata hela ya kutosha, kwa hivyo hakuna sababu ya nimefanya hivyo. Na mara nyingi nilipokuwa napata nafasi, basi nilimuita. Nakumbuka hata nilikuwa kuzi wake pia, nilikwenda kama mara mbili au mara tatu. Na naweza kusema kitu kingine kwamba wanawake wa Kisukuma ni tofauti na wanawake wengine wa makabila mengine. Mwanamke wa Kisukuma anaweza kuvumilia zaidi ya miaka 10, na hasa ukimwachia tu vitu ambavyo vinaweza kumsaidia. Naam, ni John Peter ambaye lengo lake la kutembea kwa miguu Tanzania nzima ni kujifunza utalii wa ndani, utamaduni wa Mtanzania, pamoja na kuandika kitabu kuhusiana na masuala hayo. Mimi ndio kwanza naanza kuandika, na kwa sababu nilitegemea kitabu hiki nikiingize ndipo kwa wasomi, ingawa naweza kusema kabisa kwamba wasomi sio wale wa miaka ya Mwalimu Nyerere au kwa Mwinyi, wale ambao walikuwa wakileta hata mgomo serikali mpaka yenyewe inapata mtikisiko, tofauti na sasa hivi. Nimeamua sasa kitabu hiki niwahusishe wasomi wenyewe, na kwa sababu nina vitu vingi ambavyo vimesahaulika, pengine itawapa nguvu sasa kwamba kwa nini huyu bwana akashawishika kupeleka kule. Nimefanya hivyo maksudi. Huyu ndiye John Peter almaarufu kwa jina la Ngosha, ambaye safari yake ya kutembea kwa miguu imempatia biashara nyingine ambayo sasa inaongeza kipato chake maradufu.